tunamshukuru sana mheshimiwa wetu ambaye ni mbunge wetu Titus Khamala, pia kuna ushirikiano nzuri na MCA wetu wa Mahiakalo ward Honorable Modesta Huka. Tumeona hata mradi ya barabara ya kutoka Shimala Bandu na kuja napitia kwa Musa, mheshimiwa amefanya kazi kushirikiana na MCA wetu, tumeona maendeleo yake. Kwa hivyo tunakuunga mkono mheshimiwa. Na muulize model alikuwa na birthday jana. Alikula keki peke yake hata kibande moja hata nilifanyia kwa happy birthday hakuna jibu. Tuliona kwa mtandao. Tuliona tu. Tuliona kwa mtandao. Hata kibande ya kuambiwa kibande yuko hapa. What a joke. Tutafikisha report mheshimiwa. What a joke. Tutafikisha report. Tumfikishia report. Kabisa. Anipatie kibande ya keki, mwambie Mode Bishop anasema alete kipande yake kama tatangaza miaka yake. Nitatangaza miaka. Watu watajua na miaka ngapi. Nimeshukuru mheshimiwa. Asante sana. Asante sana. Kiongozi mchapakazi Bishop Titus Khamala, Press Service Unit.